Pumzika kwa amani. Kwa kuwa macho yangu yameuona ukuu wa mwanangu mwingine. Baada ya muda kupita, Apondi alijifungua mtoto na mtoto wa kiume na akamwita Ridhaa. Ridhaa ndiye aliyekuwa bavia wake aliyemkubali katika familia yake licha ya kubaidika kwa koo hizi zao. Alifurahi tena kwani pia Sophie mtoto wake alikuwa amepata mwenziwe ambaye watakuwa wanafurahi pamoja nyumbani. Kuzaliwa kwa Mulkeri katika boma ya Mwangeka na Apondi ilikuwa kutokana na ukarimu wa wazazi hawa wawili. Umulkeri alipojiunga na shule ya Changamano, mama aliyekuwa anasimamia makazi yake alimshauri mwalimu mkuu kumtafutia Umulkeri mpangaji ambaye ataweza kumpanga na kumlea. Umulkeri wanapofanya mtihani wao kila wakati wakifanya mtihani ndiye anayeibuka kuwa nambari moja, lakini anaonekana kuwa mwenye huzuni japokuwa yeye ndiye anayekuwa anaongoza katika kila mitihani darasani mwao. Mwalimu wake Dhawabu anamwita na anaamua kuzungumza naye. Umulkeri. Naam mwalimu. Bwana una furaha ya ujana wako? Bwana una bashasha ya umri ya ujana wako? Unapapenda unapoishi? Hiyo mwalimu, ninapenda mahali ninapoishi. Huwa napata malezi mema. Chenye nimekosa ni wazazi ambao ningeweza kuwapelekea ripoti zangu za shuleni. Atashughulikia hayo. Asante mama. Mwalimu Dhawabu aliyasikiza maneno yake Umulkeri. Alitamani kumkumbatia na kulia naye lakini hakuweza kufanya ile jambo. Aliporejea nyumbani, alimkumbuka rafiki yake wa utotoni ambaye alikuwa anaitwa Rachel Apondi. Alimpigia simu na kumweleza kadhia zote za Umulkeri. Apondi aliamua kuzungumza. Apondi alimwambia mwalimu ya kwamba atazungumza na mmeo Mwangeka na watamwarifu watakayowafikiana. Mwangeka hakupinga jambo la kumpanga Umulkeri kwani alisema Umulkeri ni kama baraka ambayo Mungu amemtunukia baada ya kifo cha mtoto wake Beki. Walielekea shuleni na wakampanga Umulkeri.